ansabi, sio kwa nasabu, wala bil amwali, wala sio kwa mali, wala manikaje, wala bishayin akhar, wala kwa kitu chengine. Kwa hiyo wachaji Mungu jitahidini, mtakuwa bora nyi kuliko tajiri, mtakuwa bora nyi kuliko mwenye nasabu nzuri kwa uchaji Mungu wenu. Mwanaelewa lakini? Sawa. Wakamu waadallahu, na nikiasi gani amiaga Mwenyezi Mungu wa rasuluhu na mtume wake ala takwa juu ya kumcha Mungu, mina khairati, miongoni mwaheri, wa saadati na njema nyingi, wa dararati na daraja, wa hasanati na yote kwa maana njema, wa swalahi na kufahulu, wa falahi na kusulihi, wa ghanaimi na ghanima, wa arbahi na faida. Kam waadallahu, ni kiasi gani ameaga Mwenyezi Mungu wa rasuluhu ala takwa juu ya kumcha Mungu, mina khairati, miongoni mwaheri, wa saadati na wema, wa darajati na daraja, wa hasanati pia kwa maana wema, yani saada ni ule ubwana, umeelewa, wa swalahi na kusulihi, wa falahi na kufahulu, wa ghanaimi na ghanima, wa arbahi na faida. Yatulu dhikiruha, Sheikh asema kuna refuka kuzitaja, ni heri chungu zima, mambo chungu zima. Wa yutaadharu hasiruha, na kuna shindikana kuzidhibiti, hizi kwa nyingi. Wa yutaadharu, kuna shindikana hasiruha kuzidhibiti. Wa ma ahsanu makin, na ni uzuri ulioje yale ambayo yamesemwa filmana katika maana. Wa ma ahsanu makin, na ni uzuri ulioje yale ambayo yamesemwa filmana katika maana. Man yataqillah, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, fadhaka alladhi sika ilayhi almatjaru rabihu. Sawa. Man yataqillaha, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, fadhaka alladhi, huyo ndiye ambaye, sika ilaihi, kumekokotwa kuletewa yeye kwake almatjaru rabihu, biashara yenye kuleta faida. Sika alladhi, fadhaka alladhi, huyo ndiye ambaye, sika ilaihi, kumekokotwa kuletewa yeye almatjaru rabihu, biashara yenye kuleta faida. Ma dharra za tua, ma nalahu fi tuatillah. Ma dharra, hakudhurika, za tua mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, ma kwa ale ambayo, na alahu ameyapata. Melewa vizuri? Nimeruka? Man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, falamtughinuhu maarifatullah. Alafu kusimkwasie, kusimtoshelezee kumjua Mungu, fadhaka shakiyu. Sawa mwalimu, huyo ni muovu. Man arafa Allah, yote atakayemjua Mwenyezi Mungu, alafu falamtughni, kusimkwasie, kusimtosheleze kule kumjua Mungu, maarifatillahi, fadhaka shakiyu, huyo ni muovu. Man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, falamtughinuhu, kusimkwasie, huko maarifatullah, huko kumjua Mungu, fadhaka shakiyu, huyo ni muovu, hana maana huyo, hakuna kumjua Mungu kwa hivyo. Ma dharra za tua, hakupata madhara mwenye kumtii Mungu, ma kwa ale ambayo, na alahu ameyapata fi tuatillah, katika kumtii Mungu. Wa madha laki, na lolote ambalo amekutana nalo, utashinda na njaa, utatukanwa, utadharauliwa, wewe hukudhurika wewe bila Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Wote masufi wamekutana hali hiyo. Tuelewana lakini? Hizi sifa za Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, ni hivi kafa? Wakati haja kufa kila mmoja kuwa mtu kana yeye. Jize lile la ringa bwana, ukifika limeweka mkono hivi. Sijui jize lile likoje, wala hana elimu kamwe. Hapenda tu kusifa. Sijui nini, lakini baada ya kufa sasa kila mmoja, tumemposa mtu pale. Waliullah. Sijui nini. Ndio Afrika walivyo. Ndivyo tulivyo sisi Waswahili. Nafsi hatuwezi sifu kitu kizuri katika wakati wake. Hakuna hivyo. Umeelewa? Lakini ndio siri za aulia Allah. Lazima utukanwe. Uwezi kufika daraja, lazima utukane, lazima udharauliwe, lazima usumbuliwe, ndio utafika huko inshallah. Tuelewana lakini? Ma dharra za tua, hakupata madhara mwenye kumtii Mungu, ma kwa ale ambayo, na alahu, amekutana nayo, ameyapata hayo, fi tuatillah, katika mtui kumtii Mwenyezi Mungu, wa madha laki, na ale ambayo amekutana nayo. Ma yasna ula abdu biizil ghina, ma yasna ula abdu, nini anafanya mja, biizil ghina, kwa utukufu wa utajiri, wale izu kula le izi, na utukufu wa kila utukufu, lilimuta kishekhe, ni wa mchaji Mungu, sio tajiri. Maya sinaula abdu, nini anafanya mja kuangaika, biizi lghina, kwa utukufu wa utajiri, watafuta mapesa ya nini ndugu yangu?
pesa hizo utaziacha pa duniani. Waliizu kula liizi, na utajiri, utukufu wa kila utukufu, lilmutaki ni wawule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Allahumma janna minal mutakin. Wahadina sublahum ya ilahi ya karim. Waashurna fi zumratihim ya rabbal alamin. Bijahi sayyidil mursalin. Tuende tusimame. Tuachapo eh? Ah, inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie jioni. Tuendelee na kipande hicho.